Huko Malindi inasherehekea baada ya kupata zawadi ya pacha wanne. Grace Kavumbi kutoka eneo la Kisumu, ndogo mjini Malindi, amesema madaktari walimjulisha mapema kuwa atajifungua watoto wanne. Katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi, Grace Kavumbi alikuwa mwingi wa furaha baada ya kujifungua pacha wanne ambao ni wasichana wawili na wavulana wawili. Akiongea na wanahabari katika hospitali hiyo, Kavumbi alisema kuwa kipindi cha ujauzito hadi kujifungua kwake hakikuwa na matatizo yoyote. Sikutazamia, niliambiwa niko na watoto wanne lakini sikuamini. Nilivyoona ndio nikaamini. Nikasikia raha sana. Mimba ya kwanza ilikuwa twins lakini kacho na mmoja. Alafu mimba pili kwa single, msichana. Hii ni mimba yangu ya tatu. Niko na vijana wawili na wasichana wawili. Kwa saa hii niko na watoto sita. Mwaniaji ubunge huko Malindi Kenneth Karisa alimpongeza Kavumbi kwa kujifungua watoto wanne, akisema ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akiongeza kuwa ataendelea kutembelea familia hiyo hata katika siku zijazo ili kumsaidia kuwalea watoto hao. Langu ni kuwapongeza sana, na huyu mama atembelewe na apatiwe zawadi za kutosha, manake familia yake si familia ambayo inaweza kujidumu kimaisha. Hiyo safari naamini haikuwa rahisi, na mwenye kama alivyosema alikuwa atarajii kwamba atajifungua hao watoto. Kilichobaki ni kwamba viongozi tujaribu kumpa msaada huyu mama, kwa sababu kibinadamu si rahisi. Na kwa saa hii yeye atakuwa hawezi kujishughulisha na kazi yoyote kwa sababu anaangalia wale watoto wanne. Watoto hao watawekwa kwenye mitambo maalum ya kulea watoto wachanga kwa muda wa siku 10 kabla ya kupelekwa nyumbani. Jacqueline Masharia, Kurunzi Mashinani.